Maswala ya elimu ni kwamba wavulana wengi katika eneo la Pwani wangali hawajarejea shuleni wiki moja baada ya shule kufunguliwa tena kote nchini. Wizara ya elimu inasema shule nyingi zimenakili wasichana wengi kurejea shuleni, huku kukiwa na habari hafifu kuhusu waliko wanafunzi wavulana. Wazazi sasa wamepewa hadi siku ya Jumatatu kuhakikisha watoto wao wamefika shuleni, huku wizara ya elimu ikionya kwamba wazazi ambao hawatarejesha watoto wao shuleni watachukuliwa hatua kali. Wazazi na wanafunzi ambao hawajarejea shuleni huko Pwani wamo hatarini ya kukamatwa ifikapo kesho iwapo hawatawasilisha watoto wao madarasani. Katibu mwandamizi katika wizara ya elimu Zack Kinuthia, ambaye alizuru eneo hilo, alifichua kwamba idadi kubwa ya wanafunzi, hasa wavulana wangali, hawajarejea shuleni wiki moja baada ya masomo kurejelewa. Nimeshtuka sana kuona hapa Pwani wale waliorudi shule zaidi ni watoto wasichana. Vijana hatujui wako wapi. Wasichana wamerudi sana, vijana hatujui wako wapi. Nikauliza nikaambiwa wengine wako bodaboda, wengine wako baharini, wengine wameenda vibarua Mombasa, na wengine wameenda pahali pengine. Katibu mwandamizi huyo, ambaye aliongea wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga, alisema ni ajabu kwamba wanafunzi wameacha masomo kimakusudi ili kufanya kazi za vibarua na kuwapa wazazi jukumu gumu la kuwarejesha shuleni. Nataka nitoe onyo kali sana hapa. Kama mtoto wako kijana yu biashara zake Kilifi, Mtwapa, Mombasa, na anatafuta hela duni, pigia simu sasa hivi umwambie asipojisalimisha shuleni Jumatatu atatiwa baroni, awekwe ndani, apelekwe wa Mungu. Waziri Magoha alisema watoto wasiregeshwe nyumbani kwa sababu ya fee. Nataka uliseme hilo, wazazi wetu hawana pesa. Warege shule, wabaki shule. Gavana yuko na pesa ya basari, tuko na pesa za basari, tutalipa. Wizara ya elimu pia inawalenga wanafunzi wasichana ambao ni wajawazito kwenye operesheni ya kuwarejesha wanafunzi shuleni, ikisema wizara hiyo imeweka mazingira mwafaka kwa wanafunzi hao wa kike kurejea shuleni. Lakini huku serikali ikianza kuwatafuta wavulana ambao hawajulikani waliko, ambao hawajarejea shuleni, mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Meru ambaye alijifanya eti ametekwa nyara amekamatwa katika mji wa Nkobo. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa upelelezi wa jinai katika kaunti ya Tharaka Nithi Betty Chepngwe alisema mvulana huyo ambaye aliondoka nyumbani kwenda shuleni baadaye aliwapigia simu wazazi wake kuwafahamisha kwamba alikuwa ametekwa nyara na watekaji nyara wake wanataka ridhaa ya shilingi 20,000. Yeye anasema marafiki zake wale wanatembea naye, wale wanasoma naye, wakiwa nyumbani anaona wanavaa nguo mzuri, nguo ya mavazi ya vijana, lakini sababu familia yao ya kijana iko chini sana, akaona waje afake apate pesa ndio akitoka shule aje anunue mavazi avae kama watoto wengine.